Inatoa maji. Uko na shimo inatoa maji kwa titi? Eh. Wamekwambia hospitali ni nini? Walikuwa wanasema ni kansa. Wamekwambia ni kansa? Mm. Wewe ni wake? Hapana. Wewe ni nani? Nimekuja peke yangu. Mama mwingine pale. Na umejipata aje hapa? Kwa emergency. Oh, ni kansa. Oh, amka. Thank you, Lord. Oh, ndo umefunga hivi. Oh, Mungu wangu. Mungu ameniambia niwekele mikono na niwaachilie, okay? All of you are coming with your testimony. Sawa, sawa. All of you are coming with your testimony. Come. Thank you. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. There is cancer. Kwa majina ni Everin, nilikuwa nimekuja hapa nikiwa na breast ikiwa inatoa maji kabisa. Na nimeenda nika confirm nikaona haitoi maji. Nashukuru Mungu. Umetoa hiyo kitambaa? Umetoa hiyo kitambaa? Eh. Haitoi maji? Haitoi maji. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Thank you. You will come with the complete, okay? Ikauke wa kutest tusifu Mungu kabisa katika jina la Yesu. Amen. God bless you.